Welcome to the broadcast. My name is Carolina Mogure. Despite the government providing cheap fertilizers to farmers, it has been obvious that the fertilizer may not be of benefit for the residents of Kimama in Chesikaki ward, Mt Elgon constituency. This is after the heavy rainfall that is being encountered in various parts of the country cleared everything in their farms. Our reporter Elizabeth Kisiangane now reports. Due to the ongoing rainfall that has been leading to devastated floods, Kenya's government has a human rights obligation to prevent foreseeable harm from climate change and extreme weather events and to protect people when a disaster strikes, since some farms have been flushed out and ruined everything may it be crops. Extreme weather events such as flooding are particularly threatening for marginalized and at-risk populations, including older people, people with disabilities, people in poverty, and even rural populations. Kenya and most of the East African region has been lashed by relentless and devastating downpours in recent weeks as El Nino weather pattern exacerbates the seasonal rainfall. Recent studies suggest that climate change could be a contributing factor that has led some people suffering and some losing their lives. Therefore, residents of Kimama area in Chesikaki ward in Mt Elgon are also among the affected people. Isaac Biket, one of the residents, says that most of them have encountered huge losses, especially after River Malakisi broke its banks and caused damages of their crops, where they have called on the government to compensate people who have been affected. Licha ya kwamba serikali ileta mbolea ya bei nafuu, lakini kwa sasa tumeona ya kwamba hiyo mimea imeathirika. Hakuna hiyo mbolea tena. Hivyo tunaomba msaada ya kwamba serikali ikikuwa na, tunajua serikali yetu iko na uwezo wa kusaidia wananchi wetu wa hii sehemu. Maana tumepata hivi limekuwa kama janga la kitaifa lenye hatuwezi bila msaada wa serikali na hata mashirika mengine ya serikali. Maji, kununua zile pipes za kuingiza maji kwa intake na hata zingine za kutoa. Kwa hivyo kiafya wakazi wa eneo hili wanaadhirika ni kwa sababu ya kukosa maji masafi ya kutumia. Hayawezi kubebwa kwa urahisi yakafikishwa kwa intake mahali kunafanyika treatment. The Chief Executive Officer of Kimama Cooperative Association, Ben Mulupi, says the association estimated huge losses after the rains washed away their coffee plants, as they have initiated the process of putting down the names of the affected farmers to be submitted to the officer for assistance. Kama kiwanda cha Kimama na usimamizi wa Kimama, tunapanga hata kuweka watu wetu kwa list, tuwalist vizuri wale wameadhirika, ili vizuri tuende tuonyeshe wale wanaohusika, maana huenda watu wengine wasifikiwe kwa sababu kuna ule upungufu wa kupata information. Kwa hivyo tutaweza kuwafuatilia wote, watoe majina yao. Tumeagiza field manager, factory manager na agronomist wanapo kutana na hao wakulima, wanapotembea kwa field waweze kunakili majina yao na tuweze kuwa na hiyo list at least kukiwa na msaada wowote ambao utaweza kutokezea. However, they also complained about how the rains have affected transport activities to a large level, causing the damages of crops that they would use to pay taxes when schools will be opening. Watu wengi wameathirika, walio katika sehemu za miinuko na hata sehemu za chini, sababu mvua ikinyesha kubwa katika sehemu ya miinuko, naona ya kwamba mawe yameteremshwa, mimea imeharibiwa, madaraja zimeharibika, barabara haipitiki, na hata sehemu za nyito pia zimekatika mpaka kiwango chenye hatuwezi kumudu. Mimea imeenda, kahawa imeenda, maharagwe, mimea yote yenye tumepanda kwa shamba imeenda. Hatuna mwenye atatusaidia, hatuna mwenye hata anatuelekeza tufanye nini, tuanzie wapi, tuende wapi. Tumeathirika, maji inapitia kwa mahindi, hatuna sahi mahindi na maragu, pia kahawa imeng'oa, hatuna kahawa sahi na tulikuwa tunategemea kahawa. Aswa sisi tunategemea kahawa kwa karo ya shule. Daraja zimeng'olewa, hata kama unataka uende ng'ambo ingine, hakuna kupita. Reporting for Tanda News Outlook, I'm Elizabeth Kisiangani.